wenye kukumbushana juu ya ibada kubwa tukufu, ibada ya Qur'an. Tuangalie Qur'ani ina umuhimu gani katika mujtama wa Kiislamu, kwa mwanadamu kama yeye au kwa jamii jumla. Tukiwa tazungumzia umuhimu wa Qur'ani, fadla ya Qur'ani, kwanza tunataka tujue hii al-Qur'an maana yake ni nini min nahiyati al-lugha wa istilahan ay wa shar'a. Al-Qur'anu lughatan, Qur'ani katika upande wa lugha, kwa maana lugha ya Kiarabu. Wanaposema al-Qur'an huwa wamekusudia nini? Al-Qur'anu lughatan al-jam'u, kukusanya, mkusanyiko. Taqulu qara'atu ash-shay'a Qur'anan, nimesoma kitu kwa pamoja, kwa mkusanyiko. Yani mtu anaposoma kitu kwa mkusanyiko, kwa wingi, anaambiwa amesoma Qur'ani. Kwa hivyo min nahiyati al-lugha al-Qur'an bimaana al-jam'u wal-dhammu, mkusanyiko. Idha jama'ta ba'dahu ba'dha, pindi unapoikusanya baadhi yake kwa baadhi nyingine. Qala Abu Ubaida, asema Abu Ubaida, وسمي القرآن قرآنا لأنه يجمع الصور ويضمها. Imeitwa Qur'ani kwa jina hili la Qur'ani kwa maana hiyo, liannahu yajma'u suwar, kwa sababu hiyo Qur'ani imekusanya ndani yake sura nyingi, wayadhumuha, na kuziweka pamoja na kuzishikanisha. Kwa maana unaposoma kuanzia suratul Baqara mpaka suratul Nas, wewe unaambiwa umesoma Qur'ani, kwa maana umesoma sura ukamaliza, au ukasoma aya nyingi ukazimaliza. Fadhalika sumiya al-Qur'anu Qur'ana, kwa ajili hiyo imeitwa Qur'ani kwa tamko hili la Qur'an. Wal Qur'anu istilahan, na Qur'ani katika istilah, katika sheria, huwa kalamu Allah ta'ala, ni maneno ya Allah aliyetukuka. Qur'ani ni maneno ya Allah aliyetukuka, almunazzalu ala nabiyhi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ni maneno ya Allah aliyetukuka aliyoyateremsha kwa mtume wake Muhammad, rehma na amani zimwendee. المعجز بلفظه، المتعبد بتلاوته، المفتتحة بسورة الفاتحة، والمختتمة بسورة الناس. ambao Qur'an maneno yake ni miujiza. Maneno ya Qur'an mwanzo wake mpaka mwisho imekuwa ni miujiza, na neno miujiza ni jambo ambalo kwamba haliwezi kufanyika kwa kawaida ya mwanadamu, na hasatan miujiza wamepewa nayo mitume. Na Qur'an, miujiza hii ya Qur'an amepewa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikawa mtume Muhammad ndiye mwenye kuwa challenge wa Arabu wanaojua Qur'an, wanaojua lugha ya Kiarabu. Akateremshiwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Qur'ani kwa ufasaha wake na ufasaha wa maandishi yake na maneno yake, ili iwe ni challenge kwa challenge wa Arabu wanaodai kwamba wao wajua lugha ya Kiarabu zaidi. Almutaabbadu bitilawati, ambao inafanywa ibada kusomwa kwake hiki kitabu cha Qur'an. Unaposoma Qur'an unaandikiwa thawabu kwa harfu moja unayosoma. Almuftatihatu bi surati al-Fatiha, Qur'ani hii imefunguliwa, mwanzo wake wa ufunguzi wa Qur'ani ni surati al-Fatiha.
walmukhtatimatu bi surati an-nas, na imekhitimika Qur'ani kwa suratu an-nas. Kwa maana Qur'ani inaanza kwa suratul Fatiha, uje suratul Baqara, mpaka uje ukamilishe na uimalize kwa suratu an-nas. Hii yote ni taarif ya Qur'ani katika upande wa lugha ya Kiarabu na pia katika upande wa sheria, istilah al-ulama. Sababu tasmiyati al-Qur'an bihadha al-ism, sababu ya kuitwa Qur'ani kwa jina hili la Qur'ani. Utlika ala kitabillahi ta'ala ismul Qur'an, limepewa kitabu hiki cha Allah kwa jina la Qur'ani. Kwa nini? Liannahu yadhummu fi thanayahu alqasas wal akhbar, kwa sababu imeenea ndani yake, ndani ya kitabu hiki Qur'ani tukufu, imeenea ndani yake visa wa watu waliotangulia, visa wa mitume waliotangulia, visa wa watu wema waliotangulia, visa watu waovu waliotangulia. Wal akhbar, na Qur'ani inatuelezea habari mbalimbali, habari za kiyama, habari za kaburini, habari za kesho kwa jumla, Qur'ani inatuelezea. Wal wa'du wal wa'id, Qur'ani inatuelezea ahadi za Allah subhanahu wa ta'ala, ahadi njema kwa watu wema hapa duniani. Ukiswali swala yako itakusaidia kwa namna hii na namna nyingine kesho siku ya kiyama. Ukifunga funga yako itakusaidia hivi na hivi kesho siku ya kiyama. Malipo yake ni haya na haya kesho siku ya kiyama. Ukisoma Qur'ani, ukihifadhi Qur'ani, ukifundisha Qur'ani, malipo yake ni haya na haya. Hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyemwahidi mja wake mu'min, mambo atakwenda kuyapata kutokamana na ibada zake mbalimbali alizozifanya hapa duniani. Wal wa'id, na adhabu kali kwa wale wanaokhalif amri Allah subhanahu wa ta'ala na amri pia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wa maasiya, watu wa fahsha na munkarat, kwamba ukifanya dhambi hili, imma zina au sariqa au shirk au al-kufr, ukifanya haya madhambi, hatima yake kesho siku ya kiyama utakwenda kuingizwa motoni. Kwa hivyo hii ni waid, adhabu kali kwa yoyote yule atakwenda kinyume na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuyatekeleza yale aliyokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amemwekea wa'idun shadid liman khalafa, amewekewa adhabu kali, vitisho kwa yule mwenye kukhalifu amri Allah subhanahu wa ta'ala au akatekeleza yale aliyokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama yajma'u al-ayati was-suwari ba'daha ila ba'd, kama Qur'ani iliyokusanya aya zake nyingi na sura zake nyingi, baadhi yake kwa baadhi nyingine. Kwa maana hiyo kwamba Qur'ani imekusanya visa, imekusanya habari, imekusanya ahadi na vitisho na adhabu kali. Qur'ani imekusanya maamrisho na makatazo, ndo maana ikaitwa Qur'ani kwa jina hili la Qur'ani. يقول الإمام الباقلاني رحمه الله: يأتي القرآن على صيغة المصدر. Qur'ani imekuja kwa sighatul masdar, ambao asli yake katika fi'il inatokamana na fi'ili qaraa yaqra'u qur'anan. Hivyo hivyo naweza kusema qaraa yaqra'u qira'atan wa qur'anan, amesoma, anasoma kisomo, asoma, amesoma, kusoma. Yani masdar qaraa yaqra'u qur'anan au taqulu qaraa yaqra'u qira'atan. Kama fi qawlihi ta'ala, kama ilivyokuja katika neno lake Allah subhanahu wa ta'ala: a'udhu billahi minash shaitanir rajim,
inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Inna at-tawkid, inna harfu at-tawkid, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala asema hakika sisi tumekusanya hii Qur'ani. Inna alaina jam'ahu, sisi ndiyo tumekusanya hii Qur'an. Jam'ahu wa qur'ana, tamko la Qur'an hapa kwa maana al-jam'u, imekuja tamko jam'ahu wa qur'anahu kwa maana moja. Hakika sisi ndiyo tumeweza kuikusanya hii Qur'ani. Haithu yushiru qawluhu ta'ala huna, kwa namna inaashiria hili neno la Allah hapa inna alaina jam'ahu wa qur'ana ila ma'na al-jam'i wat-tafsil, kwa maana ya jam'u, maana ya kukusanya, kuweka kitu pamoja, wat-tafsil, na kupambanua maana mbalimbali. Wa huwa al-ma'na al-masdar, nayo imetokamana na hili neno maana al-masdar lilfi'li qara'a, kutokamana na fi'li qara'a. Qur'an imetokamana na fi'l ambao ni fi'lu madi qara'a, mudhari'uhu yaqra'u, masdar qira'atan au qur'anan. Ahamiyatul Qur'an, umuhimu wa muislamu kusoma Qur'an. قد أمر الله رسوله بتلاوة القرآن، نكوى الله سبحانه وتعالى juu ya umuhimu wa kitabu hiki kitukufu, maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, nasi tuamini na kila muislamu anaamini kwamba Qur'ani ni maneno yatokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dalili ya hilo kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ni pale Allah aliposema wa in ahadun minal mushrikeen istajaraka faajirhu hatta yasma'a kalam Allah, hatta yasma'a kalam Allah. Kalam Allah ايش؟ القرآن. لذن قد أمر الله رسوله بتلاوة القرآن، الله amemwamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam bitilawati alqur'ani, kwa kuisoma hii Qur'ani. Fi awwali nuzuli alqur'an, mwanzo wa kuteremka Qur'an, aisome Qur'ani kwa tartil, kwa tajwid, kwa uzuri na ufasaha, kwa kuzingatia maana yake. قوله تعالى آية في سورة المزمل ورتل القرآن ترتيلا. نوسومي قرآني وزوري، سوم قرآني وتجويد، ترتيل بمعنى وتجويد. يسومي قرآني بزوري وكوزنغتيا معنى yake، kuifanyia kazi hukumu yake. Ndio maana warattil alqur'ana tartila. Lakini pindi tunaposoma Qur'ani pasina tartil, kwa mbio, hatuweza kupata maana ya ile aya unayoisoma au sura ile unayoisoma. Lakini ukasoma kwa utulivu, polepole, huku ukizingatia ile aya, ndio maana utaipata vizuri kwamba aya hii yazungumzia hivi, aya hii inazungumzia rahma, au aya hii inazungumzia adhab, aya hii inazungumzia habari ya duniani, au aya hii inazungumzia habari ya akhira. Wa kullu amrin lirrasuli sallallahu alayhi wasallam, na kila amri aliyoamrishwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na Allah jalla jalalu, huwa amrun li jami'il mu'minina ila qiyam as-sa'a. Amri hiyo aliyoamrishwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni amri hiyo walioamrishwa ummati wake, ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mpaka kiyama kifike. Kila amri iliyokuja katika Qur'ani pasina takhsisi ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi amri hiyo ni amri yake mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ni amri kwa watu wote wa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fatilawatul Qur'ani wa qira'atuhu, basi kuisoma Qur'ani
ibadatun, ni ibada, yujaru almuslim alaiha, basi muislamu atakuwa mwenye kupewa malipo, mwenye kupata ujira mkubwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu akakaa mahala akatulia pale alipokaa, akawa mwenye kusoma Qur'ani kwa kadri alivyojaliwa kusoma, basi anazingatiwa yupo katika ibada na atakuwa mwenye kupata malipo makubwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Dalili ya hilo hadith an Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة. yoyote yule, man almausulia, yoyote yule, qaraa harfan, amesoma harfu moja, min kitabillahi, kutokamana na kitabu cha Allah, katika kitabu cha Allah Qur'ani, falahu bihi hasana, anaye huyu aliyesoma Qur'ani, bihi, kwa hiyo Qur'ani aliyosoma, hasana, ana malipo, ana jema moja. Wal hasanatu bi'ashri amthaliha, na jema moja au harufu moja aliyoisoma akapata thawabu moja, ile harufu moja anaandikiwa mfano wa mema 10. Yani harufu moja ya Qur'ani uliyoisoma ni sawa sawa, ni kama kwamba wewe umesoma harufu 10, kwa maana kila harfu unaandikiwa thawabu 10. La aqulu, sisemi, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutuhamasisha sisi kusoma Qur'ani katika huruful muqatta'a zilizomo ndani ya Qur'ani, kama vile alif lam mim, ha mim, yasin, ta sin mim, kaf ha ya ain sad, na herufu nyingine miongoni mwa huruful muqatta'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga mfano kwa tamko hili aliposema, sisemi mimi alif lam mim ni harfu moja, walakin alif harfun, katika alif lam mim, alif ni harfu kivyake, ina malipo kivyake. Wa lamu harfun, na lamu ni harufu kivyake, ina malipo kivyake. Wa mim harfun, na mim utakayoisoma katika alif lam mim, nayo mim ile ina thawabu yake kivyake, kwa maana ni herufi 3 hizi utakazopata thawabu 30 mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii inatupa sisi mahamasisho ya kuweza kusoma Qur'an. Ikiwa harufu 3 ni thawabu 30, je, unaposoma aya nzima, mathalan ukasoma bismillahir rahmanir rahim, kwenye bismillahi arrahmani arrahim pana herufi ngapi? Zile herufi zote utakazozipata unapiga times 10. Zile herufi zote utakazopata katika ile sura au katika ile aya unapiga times 10, uangalie utapata harfu ngapi kwa wakati ule uliosoma Qur'an. Man qaraa al-Qur'an, yoyote yule atakayesoma Qur'ani, fastadhharahu, akaisoma kwa moyo, min dhahril qalbi, ay hafidhahu wa amila bihi, akaisoma Qur'ani, imma kuisoma tilawatan, kwa kutazama mushaf, wa qira'atul Qur'ani fil mushaf ibada, kusoma Qur'ani kwa msahafu ni ibada. Kwa maana kwa wale wanaozoea kusoma Qur'ani kupitia simu si bora, sisemi upati thawabu, utapata thawabu ya kusoma Qur'ani, lakini lilo bora zaidi usome Qur'ani kupitia mushaf, kama alivyosema Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, man sarra an yuhibba Allah wa rasulahu, yoyote yule atakayependa Allah na mtume wake wawe watampenda yeye, falyaqra bil mushaf, basi asome kwa mushaf. Yoyote yule atakayependezwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, basi aisome Qur'ani kupitia mushaf, ashike kitabu. Kwani kushika kitabu, kutazama mushaf
ni ibada, fa kaifa qira'atuha, vipi kuisoma kwake? Fa ahalla halala, katika kuisoma kwake Qur'an na kuhifadhi kwake Qur'an na kuifanyia kazi Qur'an. Vipi anaifanyia kazi Qur'an? Maana ahalla halalahu, akaihalalisha halali iliyopo kwenye Qur'an. Wa harrama haramahu, na akaiharamisha haramu aliyoharamisha Allah katika Qur'ani. Adkhalahu Allahu aljanna, Allah atamuingiza peponi. Mwenye kusoma Qur'ani kwa kuangalia au kasoma Qur'ani kwa kuhifadhi, kisha akaitendea kazi ile Qur'ani aliyoisoma, ile aya aliyoisoma, akaweza kuhalalisha yale aliyohalalisha Allah, akaweza kuharamisha aliyoyaharamisha Allah. Kinyume chake hakuyaendea ya halali akaifanya ni haram, au akaendea haram akaifanya ni halal. Harrama ma ahalla Allah au ahalla ma harramahu Allah. Akifanya hivyo atakuwa amevuka kwenye mipaka, amejenga vita na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukhalif yale aliyoweka Allah jalla fi ula. Allah amehalalisha, wewe ukaharamisha. Allah mfano ameharamisha zina, bal akatwambia wala taqrabu zina, wala muskurubie nini? Muskurubie zina. Kwa nini? Innahu kana fahisha wa saa sabila, hakika hiyo zina ni fahisha, ni uchafu na ni njia iliyo mbaya. Hii imekuja kwa sigha ya nahi, ni katazo. Wala taqrabu az-zina, musikurubie zina. Wala Allah hakusema wala taf'alu zina, wala usifanye zina. Umetajiwa usikurubie zina, kwa maana kufanya ni hatari zaidi. La kufanya ni kuwa umeikurubia ukataka kuitenda ile kazi au ukaitenda hasa, pale utakuwa umepata dhambi mara mbili, dhambi ya kukurubia na dhambi ya kufanya. Allah katika Qur'an anatuambia wala taqrabul fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya, wala muskurubie fahisha, uchafu wa aina yoyote, wal ithma na madhambi, wal baghya na uadui. Ina maana ukikurubia, umekurubia, umeyatenda, madhambi yake itakuwa ni makubwa zaidi. Thalithan, yoyote mwenye kusoma Qur'ani fastadhharahu ay hafidhahu wa amila bih, na akaitendea kazi. Na hii ndio lengo ya Qur'ani. Qur'ani tuisome kwa ajili ya kuifanyia kazi, sio tuisome Qur'ani kwa malengo ya kidunia. Kwa maana watu wameshika Qur'ani si kwa lengine isipokuwa ni kwa matumbo yao. Ndio tapata kila ukipita Baitur Ruqya imekuwa Qur'ani ni ruqya tu, kwa maana kila mtaa, kila nyumba pana majini na mashetani, kila mtaa pana masi nyingi. Ni kwa sababu tumeacha mafundisho ya Allah, na ndio maana shetani akaweza kutuingia na kutufanyia tashwishi. Tumeacha yale ya halali na tumeyatekeleza yale ambayo ni haramu, na zote hizi ni katika fitna za shetani. Inna shaitana lakum aduun, si vingine, hakika shetani kwenu nyinyi Waislamu ni adui. Fattakhidhuhu aduwa, na nyinyi mfanyieni uadui. Vipi tutaweza kumfanyia shetani uadui? Ni pale tutakapotekeleza yale tuliambiwa tuyafanye na Allah subhanahu wa ta'ala, na tuyaache yale ambayo Allah ametuharamisha. Shetani itakuwa hana tena nafasi, kwa sababu ndiyo shetani amechukua ahadi ya kupotosha umma, ya kupotosha watu. Na Allah alipotaka shetani hilo akampatia, aliposema rabbi anzirni ila yaumi yub'athun qala fa innaka minal munzirin ila yaumi alwaqti alma'lum. Nipe muda, usinifishe mapema. Anzirni ila yaumi yub'athun, mpaka siku ile watu tafuliwa. Qala fa innaka minal munzirin, tumekupatia muda. Kisha shetani huyu ambaye ana nguvu za kushawishi watu, lakini ajua yeye hana power aina yoyote
power zote ategemeza kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema qala fabi'izzatik ay fabiquwwatik, kupitia izi yako ulionayo, kupitia nguvu zako ulizonazo, la ughwiyannahum ajma'in, nitawapotosha wote. Lakini ikaja istithna kwamba shetani hawezi kuwahuri watu wote, illa ibadakal mukhlasin, isipokuwa waja wako wenye kutekeleza ibada kwa ajili yako wewe, ikhlasan lillah. Wale watakafanya ibada kwa ajili ya Allah, kwa kutarajia malipo ya Allah na thawabu kutoka kwa Allah, huyu shetani hana nafasi naye. Ndio pale akasema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia shetani, inna ibadi laysa laka alayhim sultanun illa man ittaba'aka min alghawin. Inna ibadi, hakika waja wangu. Ibadi hapa waliokusudiwa si waja wote, pamoja waja wote ni wake Allah subhanahu wa ta'ala, wameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika aya hii Allah aliposema kumwambia shetani, inna ibadi, hakika waja wangu, laysa laka alaihim sultan, wewe huna power na wao, huna uwezo nao ya kuwaingia, huna uwezo wa kuwafanyia tashwish, ya kuwasumbua. Illa manittaba'ak, isipokuwa wale waliokufuata wewe, min alghawin, katika kutokamana na upotevu. Wale waliopotea ndio wale uliowapata wewe kwa upotevu ulionao, na wao wakakubali kupotea. Lakini wale waliokubali kumfuata Allah, haki ya kumfuata, wewe huna nguvu nao. Falidhalik, ili kumweza shetani ni pale unaposhika Qur'ani kisawasawa na kuizingatia kisawasawa, shetani hawezi kukurubia, kwa sababu shetani anakimbia dhikr. Wal Qur'anu dhikrun wa shafa'ahu fi 'asharati min ahli baytihi mimman wajabat lahumun nar. Muislamu anayesoma Qur'ani au aliyehifadhi Qur'ani, kesho siku ya kiyama anao nafasi ya kuwashufaia na kuwatetea wale waliokuwa wastahiki kuingia motoni, akawatetea, akawatoa motoni na kuwaingiza peponi. Vipi Qur'ani isiwe ni muhimu katika mujtama wa Kiislamu? Vipi Qur'ani isiwe na daraja na cheo na umuhimu kwangu mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, ikawa haipiti siku isipokuwa tumeshika Qur'ani, tuisoma Qur'ani kama namna tunavyoshika simu zetu. Wema waliotangulia wanasema, lau waislamu wangekuwa wanasoma washika Qur'ani na kuisoma na kuhifadhi kama vile wanavyoshika simu zao katika zama hizi, basi maisha yao yote yangekuwa mazuri na mepesi na kuweza kuingia katika radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Lau wanadamu wa Kiislamu wangekuwa wanao nafasi ya kuishika Qur'ani kama vile wanao nafasi ya kushika simu, huyu mara yuko Facebook, huyu mara yuko Twitter, huyu mara yuko Instagram, huyu mara yuko TikTok, apoteza muda wake kwa simu, ahakikisha kwa siku ameingia live mara ngapi? Ni wangapi wamesikiza live ile? Ni wangapi wamecomment kwenye live ile? Hivyo hivyo fanya live yako, lakini huku unao nafasi ya kuishika Qur'ani. Haipiti siku isipokuwa umesoma alal aqali aya moja kwa siku, kando na ile aya unayosoma ndani ya Qur'ani. Lakini kwenye masaa 24 unayopoteza, jiulize ni lipi la muhimu ulilolifanya. Lau itafika wakati malakul maut akujie, ni lipi umelitanguliza katika maisha yako? Lau utaulizwa leo umesoma Qur'ani khatima ngapi, hujahitimisha,
hata juzu moja. Leo umesoma Qur'ani sura ngapi? Hujasoma hata sura moja. Leo umesoma aya ngapi? Hujasoma hata aya moja. Fa anta minal khasirin, wewe umekhasirika. An Abi Umama al-Bahili radhiyallahu anhu, katika hadithi inatuonyesha juu ya shafaa ya Qur'ani kwa mwenye kuisoma Qur'ani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuelezea katika hadithi aliyopokea sahaba Abi Umama al-Bahili radhiyallahu anhu, يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. اقرأوا القرآن، isomeni Qur'an. Kwani si wengine, yoyote yule atakayesoma Qur'ani itakuja kuwa ni mtetezi na mkombozi kwa yule aliyesoma. Iqra'ul Qur'an, iqra'u fi'lu amr, isomeni hii Qur'ani ni amri. Anatuamrisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika jambo zima aliloamrishwa yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu, kwani hiyo Qur'ani, yati yawmal qiyama, itakuja kesho siku ya kiyama, shafi'an li ashabihi, iwe ni mtetezi na ni mkombozi kwa yule aliyesoma. Kwa namna hiyo lazima Qur'ani iwe ni muhimu kwetu sisi Waislamu, tuizingatia, tuitafakari, tuifanyia kazi na tuhukumiana juu ya Qur'ani hii ambayo tukiisoma itakuwa ni utetezi tupata kesho siku ya kiyama, na tukiacha ni khasara na ni majuto tutapata mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Tutaingia katika aya waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yoyote yule mwenye kupa mgongo utaji wangu. Man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakuwa ana maisha ya dhiki, maisha ya tabu. Hapa duniani ana maisha ya dhiki, ana maisha ya tabu. Pamoja ya kuwa yeye ni Muislamu, Allah atampatia mtihani kwenye kutupa kwake Qur'ani yake aliyopewa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanahshuruhu yawm alqiyamati a'ma, kisha tutamfufua kesho siku ya kiyama akiwa yeye ni kipofu. Tena aanze kulalamika, aanze kulaumu, lima hashartani a'ma, mbona umenifufua mimi ni kipofu? Waqad kuntu basira, na mimi duniani nilikuwa na macho yangu mawili nikiona mbali, nikiona huku na kule, nikiona kulia na kushoto. Mbona umenifufua nikiwa kipofu? Qala kadhalik, ndivyo hivyo. Atatka ayatuna, sisi wewe tulikupatia aya zetu. Fanasitaha, ukazisahau, ukazipuza. Wakadhalika alyawma tunsa, na ndivyo leo hii wewe umesahuliwa. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala asema katika aya nyingine, nasullaha fanasiyahum, wamemsahau Allah na Allah na yeye akawa mwenye kuwasahau. Kwa hivyo Qur'ani ina umuhimu, na Qur'an imeteremka kwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndicho kitabu cha mwisho na ndiyo kitabu kitakatuhukumu pia katika vitabu vilivyotangulia. Ni kitabu cha mwisho kwa mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini vitabu vyote vilivyotangulia vilioelezea umuhimu na daraja ya Qur'ani, na Qur'ani itakuja kuelezea au ishaelezea juu ya vitabu vyote vilivyotangulia, kwa sababu mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wa mwisho na ndiye kiongozi wa mitume wote. Qur'ani, kitab maana al-Qur'an, anzalnahu ilayka, tumekuteremsha wewe. Man? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitabu hiki kimebeba sifa ipi?
mubarakun, iliyobarikiwa. Qur'ani ni kitabu alichoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa kitabu hiki kimejaa baraka. Liyadabbaru ayatihi, ili waislamu waumini wapate kuizingatia aya zake. Waliyatadhakkara ulul albab, kisha wapate kukumbuka wale wenye akili. Haya ndio malengo ya Qur'an, si mengine. Qur'ani haikuteremshwa aya zake ziwe ni mafumbo ukaweka kwenye milango ya nyumba. Qur'ani haikuteremshwa aya zake ni mafumbo au ni misemo ikawa utaweka kwenye gari yako. Hadha min fadli rabbi la in shakartum la azidannakum. Pengine ule aliandika kwenye gari hashukuru, utampata kilalamika tu. Na yule alipewa gari ile kaandika hadha min fadli rabbi, asahau fadhila nyingi aliopewa na Allah. Pengine yomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, pengine kwenye mikono yake amejaza kamba na mahirizi, lakini ameandika ili asipate kuhusudiwa, ili mtu akiona gari ile apate kusoma na yeye hadha min fadli rabbi. Wengine wanaandika hasa wa min sharri hasidin idha hasad. Na wengine Qur'ani kwao ni kwa ajili ya kusomea watu ruqya tu. Pengine mtu huyo hata kuswali haswali, lakini ni shekhe mkubwa, kitabu kwenye kwapa saa zote. Nini? Ukitaka mtu akusomea ruqya fulani bwana, atakusomea hapa. Hawala hataki kitu bwana, bure tu. Sio kama wale wengine bwana, wakitaka kusomea Qur'ani au ruqya akwambia kabisa mimi sikusomea ruqya bwana mpaka unekee kiwango fulani hapa. Kwa hiyo ni tabibu, una hakika gani hiyo ruqya yako yafanya kazi umefanya kazi? Wewe msomee mtu ruqya, na ruqya yafaa, sio kwamba haifai, yafaa. Na ni katika jumla ya kumsaidia ndugu yako Muislam na kumnufaisha ndugu yako aliyepatwa na tatizo la mas. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, man istata'a minkum an yanfa'a akhahu falyaf'al. Yoyote yule anayeweza kumsaidia ndugu yake Muislam, kumnufaisha ndugu yake Muislam kwa kumsomea aya za Allah mpaka masi kama ile ya ule unamsomea ikaondoka, basi nafanye. Lakini usiweke kiwango chochote katika kusoma kwako. Anacho akikupa fabiha wa neema, hana ushika njia uende zako. Anacho kidogo sema alhamdulillah umepata, lakini ikiwa hana pia sema alhamdulillah. Lakini na wewe pia don't take advantage. Wewe unayesomewa ukamtoa shekhe ama ustadhi mahala mbali akakusomea, akatumia muda wake, masaa yake, kisha baada ya dhalika kumwambia shukran ustadhi, ahsant. Ameacha familia yake pale, ameacha watoto pale, ajua baba yetu amepigiwa simu enda kusoma mahala, akirudi atarudi na unga, arudi mkono mitupu, sufru liyadini. Nini? Na wewe uwezo unayo, makosa. Ikiwa huna uwezo kitu kingine, mpe chochote. Mpe chochote, ni maji, ni maziwa, ni chakula. Bana sina chochote akupa, lakini chukua hiki nataka kusaidia, yafaa. Na huenda ile sadaka yako uliotoa pamoja na ruqya ikawa ni sababu ya wewe kubarikiwa, ikawa ni sababu matatizo yako yatakuwa yenye kuondoka. Lakini umemwita mtu pengine amepiga mguu, au pengine amekopa mpaka akaja kwako akakusomea, au pengine ameita wanafunzi au maustadhi fulani pale, kisha mwambie shukran barakallahu fikum. Hivi sawa hivyo. Mtambue kama yule ameweza kukusaidia, nawe msaidie. Lakini tu na yeye asikuwekee kiwango mpaka ikawa ni taklifu. Mimi bwana kukusomea niwekee 10,000 hapa. Umekuwa mfanya biashara sasa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema iqra'ul Qur'ana wa'malu bihi wa la ta'kulu bihi. Someni Qur'ani, muifanyie kazi Qur'ani, wala musifanyie matumbo yenu, wala musifanyie ni kazi ya matumbo yenu, ni tumo ya matumbo yenu. Iqra'ul Qur'ana wa'malu bihi wa la ta'kulu bihi. Ikawa Qur'ani sasa ndio kitega utumi.
Falidhan alquran shafi'an li ashabihi, ni yenye kuwatetea wenye kuisoma Qur'ani ile. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akahusisha baadhi ya sura katika hii hadithi. Ukisonga mbele, baada Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema iqra'ul qur'ana wa'malu bihi wa la iqra'ul qur'ana fa innahu yati yawm al-qiyamah shafi'an li ashabihi, isomeni Qur'ani kwani hakika Qur'ani itakuja siku ya kiyama iwatetee watu wake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akahusisha sura mbili, akasema iqra'u az-zahrawaini, isomeni hii az-zahrawaini, nuru mbili, an-nuraini, yani al-baqara wa suratu ali imran wa surata ali imran. Isomeni Baqara na Ali Imran, fa innahuma ta'tiyani yawm al-qiyama, kwani sura mbili hizi utakazozisoma zitakuja kesho siku ya kiyama, kaannahuma ghamamatani, kama kwamba aya mbili hizi ni mfano wa kiwingu kile kilichotanda ikufinike wewe kesho siku ya kiyama. Au kaannahuma ghayayatan au kaannahuma furqan min tayrin sawafa tuhajjani an ashabihima, au Qur'ani hii iwe ni kama mfano wa ndege walioweka mbawa zao, waliokusanyika pamoja, ikawa ni yenye kuwatetea wale walioisoma Qur'ani hiyo. Hasa suratul Baqara itakuja iwatetee watu kesho siku ya kiyama. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema iqra'u suratul Baqara, akahusisha hapa suratul Baqara peke yake. Kwanza ametaja Qur'ani kwa jumla, kisha akataja aya mbili, suratul Baqara wa Ali Imran, kisha akahusisha uzito wa suratul Baqara, akasema fa inna akhdhaha baraka, hakika kuichukua na kuisoma Qur'ani suratul Baqara ni baraka, wa tarkuha hasara, na kuiacha kuisoma suratul Baqara nyumbani kwako ni majuto. Wala tastati'uha albatala, wala hawaiwezi hiyo suratul Baqara wale makuhani, wale wachawi, wale waganga, hawaiwezi kupambana na suratul Baqara juu ya uzito ulionayo. Hadith sahih akhrajahu al-Imam Muslim. في الحديث الحث على قراءة القرآن. kwenye hadithi hii yatusisitiza sisi Waislamu katika jambo zima la kusoma Qur'ani, wa fadilatihi suratul Baqara, na juu ya fadhila wake hii Qur'ani ni suratul Baqara wa Ali Imran na Ali Imran. وعظم سورة البقرة خصوصا، na ukubwa na uzito wa suratul Baqara khususan, yani Qur'ani nzima ni baraka na ni tukufu mbele Allah subhanahu wa ta'ala, lakini uzito mkubwa upo katika Muislamu kusoma suratul Baqara. Al-Qur'an, juu ya umuhimu wa Qur'an, fihi al-khair wal baraka, kwenye umuhimu wa mwanadamu Muislamu kuisoma kwake Qur'ani ni kwamba ndani ya Qur'ani pana khairi nyingi, pana baraka nyingi, liman yaqra'uhu wa yaltazimuhu, kwa yule mwenye kuisoma na kulazimiana nayo, sio kuiacha Qur'ani akawa yeye analazimiana na Qur'ani, rafiki yake ni Qur'ani, haipiti wakati isipokuwa yasoma Qur'ani, kila akipata fursa akipumzika asoma Qur'an. Na ndio maana kiangalia wema waliotangulia, Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alikuwa akisoma Qur'ani sokoni, hata nyumbani alikuwa akiingia Qur'ani, wamefuatwa na masahaba zake, akichukua misahafu akiwagawanyia, akichukua musahafu akiwagawanyia masahaba Qur'ani ili waisome Qur'ani, akiwa sokoni, akiwa nyumbani. Tujiulize sisi tuna muda gani na Qur'ani? Waacha sokoni labda ushughulika,
au dukani washughulika, au ofisini washughulika. Je, nyumbani kwako una muda gani wa wewe kusoma Qur'ani? Wafihi tumaninatun nafs, katika kusoma Qur'ani kuna utulivu wa nafsi, kwa sababu Qur'ani ni dhikrun, ni utajo. Ikiwa Qur'ani ni utajo, Allah subhanahu wa ta'ala alipotuambia kwamba mwanadamu anapata utulivu katika yeye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, imma bil adhkari al makhsusa katasbihi والتحميد والتحليل والتكبير، أو يوني ذكر خاص يا قرآن. الله سبحانه وتعالى يقول الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا si wengine watakopata utulivu katika Qur'ani. Si kila Muislamu anapata utulivu katika Qur'ani. Allah amewasifu kwa sifa ya iman, asema alladhina amanu, wale walioamini. Watatma'innu qulubuhum, zikatulia nyoyo zao, au nyoyo zao zina utulivu tayari. Ala bi dhikrillah, jueni ya kuwa kwa kumtaja Allah tatma'innul qulub, ndipo nyoyo hutulia zaidi. Ikiwa mtu tayari moyo wake ni mtulivu kwa kuwa yeye ni Muislamu, hababaiki, hateseki, hahangaiki, maadam anaye wa kumsaidia naye ni Allah subhanahu wa ta'ala, na pindi akimtaja Allah hutulia zaidi. Kila kipata faragha, subhanallah subhanallah subhanallah, akipata muda kidogo, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah, la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Au akapata muda akautenga hasa akachukua Qur'ani akasoma. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah la bi dhikri nnas, sio kwa lengo la kutaja watu. Wewe ukiamka asubuhi wataka kumchamba mwenzako, umtaje kuanzia utosi mpaka kwenye nyayo zake, umtaje kwenye kulia kwake tumbo lake mpaka ugeuke kwenye mgongo wake, hukumbakisha kumtaja. Jiulize, ushamtaja ushammaliza, faida aliyopata ni gani? Zaidi ya kumsengenya ndugu yako Muislamu, zaidi ya kula nyama mayit. Tumeambiwa kila tukimtaja Allah kwa jengeka ucha Mungu katika nyoyo zetu, kwenye vifua vyetu, na tukitaja watu tuutesa moyo, moyo unajaa babaiko na hangaiko. Mbona fulani, mbona fulani, mbona fulani ametajirika, mbona fulani amesonga mbele, mbona hivi? La, si malengo yako hayo, jitazame wewe. Min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nih, miongoni mwa uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuyaacha mambo yasiyomhusu. Hilo alikuhusu, si kazi yako. Aliyempatia yule ni Allah, atakayekupatia wewe ni Allah. Aliyemnyima mwenzako ni Allah, atakayekupatia wewe ni Allah. Wewe ni juu yako kuridhika na kile kichache alichokupatia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo lengo letu tumtaje Allah, tusitaje watu. Au ikawa wewe wafungua peji moja, peji mbili, wasoma habari ambazo kwamba hazina ukweli. Peji moja, peji mbili, wasoma habari za wachezaji. Mchezaji huyu amenunuliwa klabu fulani, mchezaji huyu anaenda klabu fulani, mchezaji huyu alipo mshahara fulani. Ikawa siku yako wewe wamalizia kuangalia habari za wachezaji au kuangalia habari za waimbaji. Natija, natija ni gani umepata? Mal faida, ni faida gani umepata? Lakini kaa chini, mtaje Allah subhanahu wa ta'ala, mlilie shida zako. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye atakaye kukusaidia na kukutatulia matatizo yote ulionayo.
wafihi najatu yauma alqiyama, kwenye kusoma Qur'an kunayo kinga kubwa kesho siku ya kiyama utakayokingwa na Qur'ani hii tukufu mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Walhasanatu min kaidi saharati fi dunya, na utahifadhiwa kutokamana na vitimbi vya wachawi hapa duniani. Hawa wachawi waliokithiri kwenye mitaa, hawa wachawi waliokithiri kwenye mitaa, waambiwa soma Qur'an, especially some suratul Baqara. Mchawi haiwezi suratul Baqara usiku paka wa kusumbua kila unavyofanya, hata ukafunga milango ukishtuka wanapaka huyo yotoka. Umeinuka usiku waenda choni saa 8 saa 9 paka huyo waenda choni, na ukiangalia paka ni huyo huyo unayemwona mchana, usiku usipaka. Dawa yake waambiwa soma suratul Baqara, tumwangalie atakusumbua tena. Haina haja kwenda kwa wachawi kufunga mipepeo, kufunga matolasimu kwenye milango au kwenye madirisha. La, Al-Qur'an, isome Qur'ani wewe, na uisome kwa mazingatio, isome kwa kinga, kisha baada dhalika muombe Allah subhanahu wa ta'ala akuhifadhi wewe na hifadhi nyumba yako min kaidi al-kaidin wa min kaidi as-sahirin wash-shayatin, kutokamana na vitimbi vya wachawi na vitimbi wenye kutimba kutokamana na watu waovu. Wallahi kuna baadhi ya mitaa huwezi pata utulivu kabisa mpaka utakapopata usingizi, pengine ni alfajiri, na alfajiri utakukimbilia kuswali washindwa. Usiku zima umejawa na hofu. Mbona paka huyu umekuwa dhiki sasa? Mbona saa zote pa? Ikawa sasa umeingiwa hofu, watoto nyumbani wa hofu, mtoto akilia tayari nyumba ikaliki tena. Nini? Hii nyumba pana mchawi. Hii nyumba haikaliki tena, pana mchawi. Na ukiangalia panazo alama kweli za uchawi. La, mtu atakuja dakika 2-3 yaumwa na kichwa cha uma, waambiwa hii nyumba bana ina wenyewe, ili wenyewe watoe Al-Qur'an. Ni hii Qur'an. Lakini pindi utakapoacha sala, utakapoacha Qur'ani, utakapoacha adhkar, ndipo pale shetani ataweza kukutawali, shetani ataweza kukusumbua. Wa khasatan, ndugu Muislam, izingatie sura mbili hizi, suratul Baqara wa Ali Imran. Pamoja ya kuwa kunazo baadhi za aya Muislamu aweza kuzisoma kwa kujikinga na vitimbi vya shetani, vitimbi vya waganga na vitimbi vya uchawi. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala aelezea aya wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman, mpaka mwisho. Isome aya hii, ikariri mara kwa mara 3, mara 7, mara 11. Ayatul Kursi, Al-Muawwidhatan, bali wanaviona akasema ili ruqya yako iwe yenye kuathiri, kwanza wewe kuwa mcha Mungu, usile haramu, jiepushe na haramu, kula halali hata kama kidogo alichokuruzuku Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha jaribu kuzisoma aya zote kwenye Qur'ani zinazoanza na sura Qul, naitwa qawaqil au qawafil. Qul huwa Allah, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, qul ya ayyuhal kafirun, qul uhiya ilayya. Zisome hizi aya, soma hizi sura, na bila shaka utapata natija nzuri. Uchawi nyumbani kwako utaondoka, mikosi na shida balaa itaondoka. Na wakati mwingine unaambiwa maasi ya kithiri kwenye nyumba ni sababu ya wewe kutawaliwa na shetani, bal utaona maajabu ya kila aina. Maasi ya kizidi katika nyumba ambayo iko mbali na Allah, iko mbali na Qur'ani, iko mbali na utajo, wanavyoona nasema, ukiona nyumba yako pana alama za hasharat, wadudu kama vile chungu, wale chungu wengi, au nyumba yako haimalizi panya, utamaliza madawa kwa kufukuza panya, lakini wakitoka leo kesho wanarudi tena pale pale.
wamekumalizia nguo katika kabati lako, wamekumalizia sofa set yako, wamekumalizia vitu vyako muhimu, pengine hata dhahabu yako ulionayo panya ataiba aingize kwenye shimo lake. Baada dhalika ikaleta fitna kwamba fulani akiingia hapa ndio mwezi wangu, kumbe mwezi wako ni panya. Na yote hayo nini? Maasiya yakikithiri ndani ya nyumba. Aina ya maasiya, hasatan ikiwa maasiya ni makubwa zaidi mbele Allah subhanahu wa ta'ala, kama haya tunayotaja, kumshirikisha Allah au uchawi au mengine yote yale, bila shaka tarajia maovu kwenye nyumba yako, tarajia mitihani na balaa katika nyumba yako. Lakini ukitubia kwa Allah, ukirudi nyuma na ukaweza kusoma kinga kama hii, suratul Baqara, Ali Imran, ayatul Kursi, suratul Jin, al-Muawwidhatan, bila shaka utakuwa una self defense, unajiprotect wewe mwenyewe na familia yako nyumbani kwako. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أسمعتم صلى الله عليه وسلم لا تجعلوا بيوتكم مقابر msiyafanye majumba yenu ni makaburi. La taj'alu buyutakum, msiyafanye majumba yenu ni kama mfano wa makaburi. Hapa kuna